mama watoto uliyeko katika uvungu wa moyo wangu, hebu niambie, vipi, ushafanya maandalizi? Ushaweka kila kitu cha muhimu? Na kukumbusha ili usisahau, kipenzi changu. Nahitaji tufanye surprise. Nahitaji tufanye matembezi yaliyo bora kabisa. Nahitaji tufanye matembezi ambayo hakuwahi kuyafanya mtu yoyote ile katika mji huu. Mimi ndiye niliahidi kukupenda na kukufanyia kile unachokipenda. Nahitaji utembee sehemu ambayo hukuwahi kutembea. Fanya maandalizi basi upesi, mke wangu. Weka nguo zilizo za muhimu, mahitaji ya muhimu, ili tufanye haraka tufike airport mapema iwezekanavyo, mke wangu. Unasemaje, mke wangu? Basi sawa, haina neno. Kama unavyoona, mme wangu, nishaandaa kila kitu, mataulo, nguo zote. Hapo bado kufunga tu mabegi, mme wangu. Acha sasa hivi nikakuandalie maji ya kuoga. Wala usijali, maji ya kuoga nitachukua mwenyewe. Shakaondoa vitu vidogo visikufanya ukashughulisha sana ubongo wako. Kuna vitu vingine yapaswa nivifanye hata mimi, maana napata thawabu napokusaidia kazi, na ni wajibu wangu, mke wangu. Napaswa kutimiza majukumu yako nikafanya mimi kama nina nafasi, ili nipate ujira na malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wala usijali, acha thawabu hizi za maji nizipate mimi. Wewe malizia na kazi ndogo ndogo hizi, ili jambo la maji wala lisishughulishe. Wao, mme wangu, nashukuru sana kwa kunisaidia kazi zangu, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa mme bora kama wewe. Kiukweli natamani muda wote tuwe pamoja, sitamani hata dakika moja uniache. Nakupenda sana Kazora wangu, cha upore wangu. I love you more. Mme wangu, najua nimekukwaza, naomba usinifukuze mme wangu. Kumbuka mimi sina pa kuishi, mme wangu, naomba unionee huruma. Mme wangu, najua nimekukosea, naomba unionee huruma. Mme wangu, kumbuka mimi ni mtoto yatima, mmenilea nyie mpaka nimekuwa, mpaka hapa nilipofikia, mme wangu, mpaka kama kunipa cheo nikawa mke wako. Nisamehe sana, mme wangu, na kuahidi sitarudia, siwezi kurudia tena upumbavu, mme wangu. Na hii yote ni Katunzi alinilagai, mme wangu, na shetani tu, mme wangu, alinipitia. Nisamehe na kuahidi, mme wangu, siwezi kurudia tena. Nisamehe, mme wangu, nitafanya chochote utakachokitaka, mme wangu. Angalia, mme wangu, sina mjomba, sina mtu mwingine wa kuweza kunijali kama wewe. Shangazi yangu mwenyewe ni mtu binafsi sana, hawezi kunilea mimi. Mme wangu, kwanza nimekuzoea, na kuahidi, mme wangu, haiwezi kujirudia. Nisamehe sana. Sasa kama uliyajua yote hayo, kama ulijua kwamba wewe ni yatima, kama ulijua kwamba hauna msaada wote wala nguzo ya kuweza kuegemea, kama ulijua nguzo yako ni sisi wawili, mimi na mke wangu Sofia, kwa nini uliweza kufanya haya yote? Na unyama huu unajua uliuanza kwa Sofia. Ulianza ukampotosha Sofia kwa kila kitu. Then ukaji ukanilaghai mimi. Ukaniteka kabisa akili yangu. Kwanza tulikulea kama mtoto. Nashindwa kuelewa kwa nini nimejikuta nimeingia katika ndoa na wewe. Sasa yote haya unajuta huna mjomba, shangazi zako binafsi. Sasa sisi ambao sio binafsi, kwa nini unaanza kutufanyia ugaidi kiasi hiki? Kwa nini unaanza kutuletea unyanyasaji kiasi hiki? Kwa nini unatufanyia ukatili huu? Hakika sikutegemea. Na sitaki kutoa kwamba nieleze kwamba nahitaji kutoa msamaha. Nachoweza kukuambia, naomba uniache, nitakupa jibu hivi karibuni, tena kwa vitendo, sio kwa maneno kama unavyotumia. Unakuwa mtu wa kuongea vitu vingi sana. Unaongea vitu vingi sana, lakini matendo yako ni tofauti na maneno yako. Umekuwa umejivika nguo ya binadamu kwa nje, lakini ndani wewe ni mbwa mwitu. Kwa nini lakini?
umbo lako, muonekano wako unaonekana ni mtu mwenye mvuto na kila kitu. Lakini ni mtu mnyama, mnyama sana uliyejificha. Sikutarajia kama ungekuwa mnyama kiasi hiki. Hapana mama. Sikutegemea kama ungeweza kuwa na five vitu vya ovyo kama hivi. Usiseme hivyo. Sitaki kabisa kusikia uchafu wako tena. Umekuwa mtu wa ajabu sana, wa ajabu kupita maelezo. Sasa nakwambia kitu kimoja. Nikiwa natoka ofisini nisikukuta hapa. Muda huu tunaozungumza. Naomba ukusanye matambala yako yote. Naomba ukusanye takataka zako zote. Muda huu naotoka hapa ndio muda ambao wewe utumie kukusanya takataka zako na madaso yako yote. Nikija kutoka ofisini nikutoshanda kila kitu uondoke hapa. Sihitaji uondoke nisipokuepo tabeba vitu vyangu. Nitaka nitoke ofisini nije nikukague nione ulivyobeba matambara yako ni matambara yako tu ama. Kwa hiyo nakuomba sasa. Kwa sasa naelekea ofisini. Nikute kila kilicho cha kwako umeshia kusanya na kukiandaa. Hii ni hatua yako. Kinachofuata ni huyo mbwa mwenzio Katunzi na mshenzi mwenzio nitamuonyesha kwamba mimi ni nani hapa mjini. Sihitaji mcheze na ubongo wangu wala akili yangu. Wajinga nyie, shenzi za. Ati ukisikiaga kwamba vyuma vimeumana. Leo vyuma vimeumana. Lakini chuma kimoja kimekuwa chuma cha plastiki. Jamani, kila jambo na mwisho wake. Kimeumana. Kimeumana. Kimeumana huko ndani. Sisi huku tunasherehekea, tunaruka ruka. Kumbona ninyanyasa. Na wewe kidume leo kimamua kukulipizie. Shukrani ya punda ni mateke. Sasa hilo teke ulilolipiga, umelipiga kwenye jiwe. Umebaki unaumia wewe. Acha kuna piga piga mateke wewe. Kimeumana bojo, kimeumana. Chonka we zamu yako leo. Ya malize nisha yasikia yote. Mama we kimeumana wo. Hapa sheria naitunga naona kama kuna tatizo. Unajua sio kawaida kabisa ya ana kuwa kimya kiasi hiki. Mimi nahisi kuna tatizo. Nahisi kutakuwa kuna tatizo sasa hapa. Inabidi niende huko huko nyumbani. Niende kwa naogopa nini? Kwa sababu hata kama nikifika, hata ikitokea bwana Jay akaniona au kunikuta, namwambia rafiki yangu nimekuja kukusalimia habari za siku nyingi, vipi mambo yako na yule mtaalamu mlishia wapi? Hilo sitakuwa liko sawa. Au nitakuwa nimebugi? Au naanza kumuuliza, I say brother, kuhusu kampuni, unajua sezi uendeshaji unahitaji akili sana. Na kuna mbinu nimeibuni, inaweza kukupa manufaa na kukurudisha kwenye njia. Kwa hiyo vya kufanya vipo vingi na vya kumlagai vipo vingi endapo atanikuta. Kwa hiyo hapa na imagine kwamba amenikuta nipo nyumbani kwake au nimemkuta yupo nyumbani kwake. Lakini nisipomkuta nadhani ni mahaba kwa kwenda mbele kwa ana. Na maneno matam matam. Nimuulize wapi umenikwaza kwenye swala la pesa, nimeonekana mtapeli mie. Maana udalala imenikalia pabaya, mtaa wote washajua kwamba mimi sio kitu, ni mtu muongeaji tu. Acha niende kwa bwana Jay nikamwone ana wangu. Jamani nimemiss sana. Ana nakuja. Mr. Kazora, karibu sana. Karibu sana. Karibu tukuhudumie. Karibu sana. Asante. Muhimu nilihitaji kufahamu ratiba za usafiri wenu, usafiri wa kampuni yenu. Lakini pia nilikuwa nimefanya booking ya VIP sofa. Kwa hiyo nikahitaji sasa nipate uhakika kwamba hii huduma kwenye ndege hii, kwa sababu ratiba zimebadilika. Kwa hiyo nikahitaji nijue
kwamba kama ratiba za muda wa kusafiri zimebadilika, je, ndege yangu niliyokuwa nimefanyia booking itakuja hiyo hiyo ama na ndege itabadilishwa itakuja ya kiwango cha kawaida? Hilo ndo swali langu nilihitaji niulize, maana niliuliza online niko na kuna shida ya mtandao, sikujibiwa kwa wakati. Okay, sawa. Tunapenda kukujulisha kwamba sisi huduma zetu ni bora kabisa. Na uzuri ni kwamba wewe ni mteja wa siku nyingi. Unazijua ratiba zetu. Hatuna tabia ya kubadilisha oda ya mteja. Kama umefanya booking VIP, na ndege pia utapanda VIP kama ulivyofanya booking. Isipokuwa kulikuwa kuna shida ya matengenezo ambayo ilikuwa nje ya uwezo wetu. Lakini ofa yako iko pale pale, oda yako iko pale pale, booking seat yako iko pale pale. Kwa hiyo ni kuondoa shaka bwana Kazora, utapata kile ulichokusudia kupata na huduma zetu ni bora kabisa. Lakini pia tunakupa ofa ya kilo 10 za bure ambazo unaweza kusafiri umebeba kama ni bidhaa. Zawadi zozote zile. Karibu sana ndugu Kazora. Niambie mme wangu, imekuwaje? Kila kitu kiko sawa? Usije ukaniambia mme wangu imeshindikana. Mwanzo nina hamu sana ya kupanda ndege. Kama unavyojua, toka nimezaliwa sijawahi kupanda ndege. Usiniangushe mme wangu. Usijali mke wangu kipenzi. Kila kitu kipo sawa. Nilikuwa najaribu kuambia kwamba sitaji nipande ndege ya kawaida. Nitaji nipande VIP ili uenjoy, maana najua hujui kupanda ndege. Hivyo unahitaji mazingira ya ndege nzuri na mazingira tulivu ambayo yatakuwezesha kuona chochote utakacho. Swala la kutokupanda, usijali. Ndio ushaingia kwenye maya ya kupanda ndege kila wakati. Wewe ni ubavu wangu. Wewe ni maisha yangu. Nifanyacho mimi na wewe utakifanya. Nilacho na mimi wewe pia utakula. Shaka ondoa, bega kwa bega mpaka Uingereza. Habarini za asubuhi jamani. Najua tumeamka salama. Habari za familia zenu? Nashukuru sana kwa kuweza kuitikia kikao hiki kifupi. Na tuna taratibu hizi za kufanya vikalba tujaingia kazini. Tunapata dakika 5 hadi 10 za kuweza kuzungumzia maendeleo ya kazi, changamoto, uendeshaji na vitu vya dharura. Hadi kwanza nataka nitoe pongezi kwanza kwa mheshimiwa mkurugenzi bwana Kazora kwa kuweza kufanikisha zoezi lake la kwenda Uingereza kwa ajili ya fungati na mke wake. Lakini pia sisi hapa ndo tunapata wazao kufanya majukumu kwa kazi zaidi. Kama mnavyojua weledi wangu, mimi anapokuwa yupo bosi, anaporudi akute kazi nzuri zaidi. Kwa hivyo nawahimiza wote sasa kwa pamoja muweze kushirikiana nami na kutimiza malengo yetu pale, ili tuweze kufanikisha zoezi hili kwamba anapokuja bosi akute kazi iko vizuri na faida imepatikana na tumeingiza nguvu mpya na tumeingiza tenda mpya kama ilivyo ada. Kama mnavyojua jambo hili sio geni. Tumekuwa tukifanya hivi na tunapata allowance nyingi tu, na ongezeko la mishahara na allowance linatokana na jitihada zetu tunazozifanya kila siku. Sisemi hivi labda kwa sababu ni wakumbusha mjuma jukumu lenu, hapana. Tunawekana zawa ili kazi iende vizuri. Sisi tumeelewana pale mbele. Na wewe kule mje sisi utakuwa unanielewa vizuri. Ndio, nishakupata. Ndio, secretary pale. Nishakupata boss. Okay. Sasa atizaza nadhani tusiongee mengi sana, tuitimishe mkutano mfupi tuende kwenye majukumu yetu ya kazi. Lakini sasa nikuombe bwana secretary, hapana, mizezi secretary sasa nitakuwa nimepatia au nimekosea, nikuwa tezi nikuombe uje ofisini kwangu, na shida nayo ya muhimu sana, sio umenielewa vizuri. Sawa boss, ujitahidi sana, kila mtu aende kwenye majukumu yake. Lakini nitaanza na secretary, fanya mambo yako yote, njoo ofisini kwanza tuzungumze vitu vya muhimu hizi. Mwangu shanda michezo yako, hebu uko niache mimi.
Yani mke wangu, sasa mbona unanibusu? Mbona unanibusu? Nishagundua na wewe unatakiamo tu, unatakiamo, unatakiamo. Nishakuona, nishakuona, nishakuona michezo yako. Mbona unibusu? Mbona unikumbatie? Nakuahidi mke wangu, utaenjoy more than, ndio kwanza tushaianza safari yetu ya fungate. Muhimu anza kuangalia kila kitu unachotaka kukiangalia. Mawingu utayaona, ndege tunazopishana nazo utaziona. Tukishafika Uingereza, basi takupeleka kwenye bichi maarufu sana duniani kipenzi, usijali.